Asanteni sana. Asante sana. Asante sana baba kwa kuchukua wakati wako kuja hapa wakati our deputy party leader Bwana Osotsi amekuwa akishukuru Mungu kwa kupewa hiyo kiti. Baba umeona mbali kwa sababu kijana Osotsi ni kijana mkakamavu anayependa chama ambaye anajua chama cha ODM ndio chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama ambacho kitapeleka Kenya mbele. Congratulations Osotsi, na wewe uendelee kuimarisha chama ukishikana na viongozi wengine wa hapa Western Kenya. Na namshukuru pia governor wa hapa Vihiga, governor Otichilo, kwa kushikilia chama huku Vihiga pia. Hiyo ni Kiswahili ama si Kiswahili? Na mbona mnasema watu waomba bila wajui Kiswahili? Haya. Wacha niendelee kidogo. Niseme hivi. Sisi kama wana ODM tunaendelea kuima chama chetu kwa sababu tuko na lengo ya kuchukua ushukani ya uongozi ikifika mwaka wa 2027. The purpose of any political party is to capture power. Kwa hivyo sisi sahii tunajiunda, na kama kuna kuongea mambo ya coalition na mengine tutafanya tukiendelea pale mbele, lakini tukiwa tumeibarisha chama chetu cha ODM. Chama gani? ODM. Chama chetu cha ODM. Na ule mtu nimeona Gachagua analialia hapa town, unajua upinzani si rahisi. Wakati wewe ulikuwa unafukuza baba, hata ulikuwa unapiga gari yake na risasi mingi sana, wewe ulikuwa pale unajipiga kifua. Sasa wewe umeingia pale, ukifukuzwa kidogo na viti namna hii, unaanza kulia machozi inajaza bakuli mzima. Wacha kulia wewe. Ulisema wewe ni maumau. Wacha kulialia hapo town. Strengthen yourself. Ujue ile ndio imeanza. Wacha sasa nichukue nafasi hii nimwalike deputy party leader Bwana Simba Arani.